姑娘，谢谢你的好意，不过我今天是要诚心诚意的投奔星爷，所以我们还是保持距离的好。安安别大大星爷，哎，不许说死了，可亲你姑苏你们不要再跟他耍。应该发。我一发那什么，我只顾说说死了，亲我看这要怎么洗卡，好怕突然突然间做这个人。Ha, kama kawaida, Hush. Mimi nimekuja kwa nia moja nzuri kabisa, sihitaji fujo na mtu yote. Chiosu. Na sitaki mwagike damu ya mtu, chozi la mtu, hata mate ya mtu sitaki atoke. Nataka tumarize kimya kimya hili jambo. Tanie bia lualai. Nilivyo sema. What? Waifei, nakupa nafasi kafikirie. Kila moja ondoke kabisa hapa bila bugza. Si wana shungi. Unabati sana mtoto wa kahaba. Lakini mimi na pipe mbili. Sita kuacha salamu kaondoka hivi hivi. Shola. Jiran da jia dou shi xiongdi. Junyei. Na jiu zuo xi le. Hatuna muda ugomvi. Watu wa tunawahitaji. Kwa tunawapa nafasi ya kufikiria. Ai. Zhi shi xibei jiu guo jun de. Ambia wa Wi-Fi. Usijibu jeuri. Huyu ndo bosi wetu mkubwa. Chang zu. Na ndo mfadhili wa kwetu. Mfadhili. Chang zu si liang. Pumbavu mkubwa huyo. Zai ke shi gong chen. Nani basi ambaye anaweza kawa chini yake huyo. Wa si lu shang dai ma. Hata siku moja Wi-Fi hajawahi kukubali kuongozwa na mtu asiyejulikana wala si mjua ametoka wapi. Feiya. Wame dajia sienzai dou zai. Wi-Fi. Ninazo habari zako ingali kitambo mno. Kwa fikiria mara mbili unapata gold chance kuwa pamoja na mimi. Ndio chen. Katika kazi yangu. Ai. Wato Feiya. Feiya. Dali shi. Nakukumbusha tena. Shuik. Nadhani ya kwamba wewe ndio kipindi kile tulivurutana sana miaka ile iliweza kupita. Sasa haina haja. Mai mai, dou runbudao ni. Feiya de gen wo zou. Mimi nadhani Wi-Fi ni mtu mzima, sio mtu wa kuforce. Fanyeni biashara zenu. Feiya. Feiya. Wo peifu ni de danliang. Nakwambia tena kwa mara nyingine tena na tena. Ardhi hii inahitaji kuishi watu wa babe peke yake. Na huo ubabe unaweza. Kuwa pamoja na sisi tuyajenga yaliyo mema. Yaani tutafune nchi pamoja na majani yake. Nayo wa zije de dichi. Fa le fa qu. Ni he. Lakini maisha ya kuendelea kukimbia kimbia. Zhende shi. Maisha ya kitumwa. Ufike wakati sasa uyachoke. Aisha na jiwa. Wa jintian shi chengxin chengyi de lai. Yama na sema siongei mambo mengi zaidi nadhani ya kwamba kila mmoja play katika party yake. Rang ni fangqi le shafu zhichou lai di. Zhe mei wenti. Danshi ni de xian li ge touming zhuang. Yama sasa anapewa jukumu. Kama atakubali. Kuna mtu mmoja? Ike. Wanasema kuna raia mmoja yuko hapa, tutamleta kwa ajili yako. Na tunataka ufanye maamuzi muhimu zaidi tuweze kujua kama kweli unaweza kuwa na nafasi ya kuwa pamoja na sisi daima. Ni nini kinaendelea? Asakaletwa raia mmoja huyu hapa na kapigishwa magoti mbele. Afa anapewa amri ya Wi-Fi. Mpige risasi huyu mtu afe. Mpige risasi afe huyu. Jamaa kweli akakamata pasto pipe yake. Pistol. Jamaa yeye zaifana huwa mtu bila makosa. Mbona isiyo kawaida yake? Wajomba nasikilizia je, jamaa kweli atamuua yule mtu? Na maana kama atakubali kuua, tayari huyu atakuwa ni mmoja kati ya wenzao. Yuko tayari kuchinja na kuua bila kujali. Sasa watu wote wanamtazama. Wi-Fi. 43 kumbuki nazidi kutara dade mzee mkubwa. Ngome ikanyoshwa. Ikaelekea kwenye paji la uso wa mtu. Asa chunyia kana jiruzum chenza akapata credit ye. Ngoja. Akampiga risasi. Yule mtu na akapoteza maisha. Da. Chunyia amefanya hivyo kusudi Wi-Fi asija kamuyu jamaa. Akajipatia nafasi kubwa katika jopo lao. Eh, Mantenxia. Unajua ni kwa nini nimemuua huyu? Ni shaoxia ma. Najua mtakuwa hamfahamu kitu.
是他给你。萨克罗门逼格里萨斯呢？喂。是又怎么样？不是。Sema hakili yangu ni ndefu mesabu yangu sio nchi hii. Hao bi chao ta mna. Oni kijana wangu hata kama nimempiga risasi huyu hana hasara. Ani shami. Ni bora kuuawa katika bora sife kwa mtu mwingine bora ni muue mimi kama mimi. Unatoa sana. Ambia mpuzi mkubwa umetuharibia game letu tu katika mchezo. Ngawaacha. Unakuwa na mambo ya kipumbavu. Binti akamwambia butulieni. Hatujaja kung'akana hapa wapuuzi wakubwa nyie. We kama nana tupigia kelele na mtoto wa kike mdogo kama wewe. We. Binti anasema usinisonte, mimi sio mtoto mdogo kama unaofikiria. Mimi ni maji marefu, huwezi kuyakatizwa kwa kutembea hata siku moja, lazima ujue kuelea. Sakana ujinga, toa pipe. Lakini kashawaiwa. Ngoma zikapigwa juu za kutosha. Na chunye. Jamaa anasema sitaki risasi hapa. Oi. Kamanda ambaye sasa ndo mwajili wa mabandit yote, mwenye uchu mkubwa wa kulikamata taifa la China lote na kuweza kuwa chini yake, alisogea karibu. Xing Yue zai Xibei de gao wang zhong. Ambia ndugu yangu, tumekuja kwa ajili ya kuzungumza kiustaarabu, sasa mbona unapandisha moli? Wele mianshan hechi. Nadhani usio wakati wake wa hili jambo. Njema zoba. Ebu tufate kile ambacho tumeplani kukifanya leo. Zhiyu Xing Ye, wo zitao yao bao, wo bu ni 100. Mwachio binti, bado tunamhitaji. Bado anahitaji kuwa pamoja na sisi. Haina haja ya kushambuliana naye. Sio Zhang Zongsile. Anasema amepona kwa kauli yako. Ningewafanya kitu hakuna. Yanzhi. Zhang Zongsile fahuala. Ni ji shushe wa xiongdi ba. Wakati huo zamu ka jiu shi yi jia ren la. Baba yako Chunyei anatamba. Anasema iwe isiwe, wewe utakuwa tu mke wangu wa baadaye, mimi labda nife leo. Sawa. Binti hakuwa na muda kupoteza, akakamata kundi lake. Sasa anasema waifeo mwenyewe, sasa anakamata jopo lake, anasema kumbuka hapa kila mmoja anabaki katika hali ya kushaya ya mshangao. Ameanza wasalimie bwana huko. Ameenda kuja kuchukue. Chunyei huyo. Jamaa anakuja kuchukua jopo lake, sasa anataka kusepa. Kumbuka kamanda mkuu ambaye anaongoza majeshi ya kibandit pamoja na jeshi kadhaa kutoka Korea Kaskazini, anaamini ya kwamba akimkamata Waifei akawa chini yake, anaonyesha kwamba hakuna kima atakayemwekea kizingiti mbele. Sasa Waifei bado hajatoa jibu kamili, kwa hiyo hapa wanabaki katika mpango wa kuanza bado mpango wa kuviziana ule ule. Mjomba wako ameshindwa kuruka, wenzake anatoka kule juu ameruka, lakini anajivutavuta. Wow. Jamaa anasepa taratibu kabisa. Jamaa huyu hapa anateseka. Akajiachia kiuno chini. Aya, nimeshaba. Uko salama? Naisha. Akasema niko poa bwana. Tuondoke zetu. Mara Chunyei hapa kamdaka. Mago. Aya, mheshimiwa. Unakwenda wapi? Bwana mheshimiwa. Hapana. Tiaga. Unakwenda wapi? Ah, wewe subiri. Tenzetu jamaa wangu akamkamata mkono. Asoko Chunyei kamkamata. Ehe. Oya, mwachie. Mwachie, nitakutengenezea jicho lingine liwe vibaya hapo. Chunyei akapiga hesabu, vita imeshakatazwa hapo. Kabidi awe mpole. Lakini ni kijana wake. Waifi anatumia mabavu kwa sababu pia wao wanamhitaji. Kwa ana uwezo kufanya jambo lolote hapa. Wajue chini arbe. Hei bei ruhe. Jambo likali meisha hivyo kimya kimya, lakini mambo bado ni mazito. Mwendo wa kuviziana bado uko pale pale. Binti anasonga mbele pamoja na Waifei. Hawajajua mabandi zina tabia mbaya ya kinyama, hawezi kuondoka hivi hivi. Binti anasema kutokepo na mitego tumeandaliwa, kama si mitego basi kuna kikosi ambacho kimeagizwa. Kwa hiyo lazima tusitembee kipumbavu, lazima tugawanyike makundi makundi. Ehe, jema shuo, wame lenshou bushi ting hao de ma?
Binti anasema mimi nitatangulia. Jamaa anasema hapana, kwa nini? Binti anasema nitaondoka na job langu, wewe baki nyuma. Bas. Wife anabaki nyuma, sasa binti atangulia. Alishagundua kabisa hapa kuna mtego upo karibu. Na kama ataongozana pamoja, basi wote wanaweza kufa kizembe. Fanya bi sei dou kuai. Zhao. Fei ge. Wo xie hui shan zai kan kan. Zai hui ju zhao ni men. Jing, Jian ge. 你考虑考虑我跟你说的话，放心兄弟，我安顿好兄弟们就回去找你。小心点，撤撤撤！队长，既然人家都让咱滚蛋了，那咱滚吧。你就不懂了，女人让你滚就是还有。 Basi wife akaendelea kupiga story na jamaa zake anazugazuga. Baada ya kubaini sasa binti atakuwa amefika mbali kidogo, nao akaanza kusogea taratibu. Hado hado namna hiyo. Wakari wa hizi kazi wakaja kupozwa akaendelea kupiga mvinyo taratibu. Hawa ni kundi moja. Lakini hakunaga anayemwamini hata mmoja. Kila mmoja yupo katika upepo wake. Utakapovumia ndo hapo hapo. Xingye. Chunyei. Bie tianji wo xiongdi la. Yamana tabasamu tu. Anasema jua amenikosea sana siku leo kwa sababu nilikuwa nataka nimalize ndege wangu taratibu bila ubishi wote. We bi. Ambaye bado unafeli tu kufikiria mpuzi mkubwa. Jiu suan shi yanxi. Upo sahi kabisa Chunyei. Lakini bado mambo ni mazuri, muda bado ni mzuri pia. Ching. Tunahitaji kufanya kitu kwa mafanikio makubwa, sio mafanikio ya muda mfupi. Bwana mkubwa anasema jambo moja. Tumeshadokeza maili matatu kuhusu wifi. Na pamoja na yule binti. Jamaa anawaambia msiwete upuuzi hapa. Mimi kwa taarifa yenu nishatuma vikosi. Wale wana vichwa vyao ndio vinarudi hapa. Kasema hata pia itakuwa nzuri hiyo. Tuendelee kusaga lumba na godance. Chunyei kumbe ametuma kikosi ambacho kitakwenda kudhibiti msafara binti. Bibia Hoyar kadhalika na jamaa yake. Wanaweza kumita Wifi. Anasema nataka nipige mshindo moja mkubwa sana katika kulikamata ile taifa kwa muda mfupi na kwa muda mchache. Ambaye alishindikani. Tatizo ni moja tu. Unaweza kuona watu ambao wanasogeza karibu yako afu baadaye wakawa masinichi wakubwa na kuwa maadui. Ambaye bahati mbaya kila mmoja huwa anazumzalia kwa nafasi yake. Kwa sina hakika kama ndani watu wa karibu yangu akawa tayari maadui. Ama mimi ndo nakuchana mzee. Mimi mwenyewe nilikuwa kijana tu kibaraka kwa mtu mmoja. Lakini alivyokaa kisema mimi nikafyatua maisha yake na nikabaki mimi kama mkura. Kuna maanisha kwamba unaweza kuwa msaliti hata kwangu. Tuachana hilo bwana. Manangu ni kwamba usimwamini kila ambaye unaamini ya kwamba anaweza kukulinda na kusaidia katika jukumu lako. Hawa watu wengine wana uchungu na maisha yao. Sije mzee ukaamini na ukamkumbatia kirusi ambaka tuletea tabu hadi sisi katika maisha yetu. Katika siku ambazo Chunyei amezungumza leo kazungumza pointi sana. Ndio maana kamanda jaribu kumtazama ujema kweli. Anaweza kama nena jambo la msingi kwamba ndani ya kundi unaweza kumwamini kila mtu anayekutana naye na ukaweza kumweka karibu. Kumbe wengine ni masinichi wakubwa wakaja akakuua bila kutarajia. Hadithi ndio hapo mzee mkubwa nazidi kutara dadi. 43 katika kigongo anaweza kuita Catch the Wolf. Hebu ni kuunge sambamba zaidi katika episode 44. Mambo yakiwa ni moto, mambo yakiwa ni fire.